Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alikunja kipaji na akageuka, kwa sababu alimjia kipofu. Na nini kitakujulisha pengine yeye atatakasika, au atawaidhika na mawaidha ya mfae, ama alionaye hana haja, wewe ndio unamshughulikia, na si juu yako kama hakutakasika. Ama anayekujia kwa juhudi, naye anaogopa, ndio wewe unampuuza? Sivyo hivyo, huku ni kukumbushana. Basi anayependa akumbuke, yamo katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizoinuliwa, zilizotakaswa. Zimo mikononi mwa malaika waandishi, watukufu wema. Ameangamia mwanadamu, nini kinachomkufurisha? Kwa kitu gani amemuumba? Kwa tone la manii akamuumba na akamkadiria, kisha akamsahilishia njia, kisha akamfisha akamtia kaburini, kisha apendapo atamfufua. La, hajamaliza aliyomwamuru. Ebu mtu na atazame chakula chake, hakika sisi tumemimina maji kwa nguvu, tena tukaipasua pasua ardhi kwa nguvu, kisha tukaotesha humo nafaka, na zabibu na mimea ya majani, na mizaituni na mitende, na bustani zenye miti iliyosongana barabara, na matunda na malisho ya wanyama, kwa manufaa yenu na mifugo yenu. Basi utakapokuja ukelele, siku ambayo mtu atamkimbia nduguye, na mamaye na babaye, na mkewe na wanawe, kila mtu miongoni mwao siku hiyo atakuwa na lake la kumtosha. Siku hiyo ziko nyuso zitazo nawiri, zitacheka, zitachangamka. Na nyuso siku hiyo zitakuwa na mavumbi, giza totoro litazifunika. Hao ndiyo makafiri watenda maovu. Suratu Abasa imeteremka Makka. Sura hii imeanza kwa kumlaumu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumpuuza Ibnu Ummi Maktum alipomjia kutafuta ilmu na uongofu. Na Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa kashughulika kuwalingania dini baadhi ya mabwana wa Quraishi kwa kutaraji watamuitikia, ili kwa kusilimu kwao wangesilimu watu wengi. Kisha sura inamkumbusha binadamu kwa neema alizopewa na Mwenyezi Mungu tangu kuumbwa kwake mpaka kufufuliwa kwake, na ikahitimisha kwa kusimulia habari za siku ya kiyama, ikabainisha kwamba watu siku hiyo ni makundi mawili, kundi la waumini lenye furaha na kundi la makafiri wapotovu. Uso wake ulitaghayari kwa kuchukia na akageuka, kwa sababu kamjia kipofu anamuuliza habari ya dini yake. Na wewe unajuaje pengine huyo kipofu atatakasika kwa atayoyapata kwako, au atawaidhika na mawaidha ya mfae, ama yule anayejiona ametosheka kwa mali yake na nguvu zake, wewe ndiyo unamkabili na unamshughulikia kumfikishia uto wako? Na wewe utagawama gani ikiwa yeye hakutakasika kwa imani? Ama naye kukimbilia kutafuta elimu na uongofu, naye anamhofu Mwenyezi Mungu, wewe unampuuza? Hakika ya hizi ni mawaidha, mwenye kutaka atawaidhika kwa Kurani, nayo Kurani imo katika kurasa zilizotukuzwa kwa Mwenyezi Mungu, zina cheo cha juu na pahala palipotukuka zimetakasika na kila upungufu, katika mikono ya malaika ambao Mwenyezi Mungu amewafanya ndiyo mabalozi baina yake na mitume wake. Walio bora wema ameangamia mwanadamu, nini kilichomfanya kufuru na hali Mwenyezi Mungu amemfanyia hisani zote hizi? Hakumbuki yeye kaumbwa kutokana na nini? Kutokana na maji ya kudharauliwa yeye Mwenyezi Mungu alimwanzisha kumumba, akamjalia apitie daraja mbalimbali za kukua, kisha akamfanyia nyepesi njia ya kufikia imani na akamfunza njia hiyo, kisha akamfisha na akamtukuza kwa kumtia kaburini, na tena akipenda atamhuisha baada ya kufa kwake. Ni kweli mwanadamu juu ya kuwa umri wake mrefu duniani hakutimiza aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu katika mambo ya imani na utiifu,
Hebu mtu na angalie shani ya chakula chake, vipi tulivyo kipanga na kumsahilishia. Ni sisi tumeiteremsha mvua kutoka mbinguni ikateremka, tena tukaipasua pasua ardhi kwa ajili ya mimea, tukaotesha humo nafaka ambazo watu huzila na huweka akiba, na mizabibu na mimea majani inayoliwa mibichi, na mizaituni mizuri na mitende yenye kuzaa, na mabustani yaliyosongomana matawi ya miti yake, na matunda ya kustanadhi nayo, na malisha chakula nyama hoa yani mifugo. Tumeotesha yote hayo kwa ajili ya faida yenu na wanyama wenu wa kufuga. Basi utakapokuja ukelele wa kiyama utakaotia uziwi masikio, siku mtu atakapomkimbia ndugu yake na mama yake na baba yake na mkewe na wanawe, kila mmoja hapo katika hawa atakuwa na jambo lake la kumshughulisha. Zipo nyuso siku hii zenye mwangaza, zenye kung'ara na kufurahi kwa neema za Mwenyezi Mungu, na nyuso nyingine siku hii zina vumbi zimetawajika, zimegubikwa na kiza na weusi. Weni nyuso hizi ni makafiri wapotovu ambao waliokuwa hawabali maasi waliokuwa wakiyatenda.